Uongozi wa Jumuiya ya Tamsia mkoani Singida leo hii imeandaa mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika katika ukumbi uliopo chuo cha utumishi katika kata ya Mandewa, ikijumuisha wanafunzi kutoka katika shule mbalimbali za sekondari mkoani Singida kwa lengo la kuunganisha wanafunzi hao. صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. Katika kila mashindano lazima apatikane mshindi, na hapa tuko na mshindi wa kwanza, naye anaelezea hisia zake baada ya kuibuka mshindi wa kuhifadhi Qur'ani katika shule zote za sekondari mkoani Singida. Niliweza kwa sababu kama niko shuleni kuna muda naika kipindi cha kuhifadhi cha kupitia Qur'ani, kama mida ile ya klabu ile ndo napitia ndo kama hivi. Kuanzia naanza form 1 sijasoma madrasa mpaka sasa hivi, lakini mimi napitia, maana najua hizi herufi nini, nasoma, napitia, naelewa na hifadhi. Naomba kwamba tupunguzie muda tu, hata tunaruhusiwa shuleni saa 8, ile saa 8 tukirudi nyumbani tufanye mambo yetu, saa 10 tuende madrasa tusome. Upande wa viongozi wa Tamsia mkoani Singida nao mara baada ya kutamatika kwa mashindano hayo wamesema wanaona mashindano hayo yatafika mbali kwa kuongeza washiriki kutoka vyuo vya kati. La kwanza, kama unavyojua, Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania ipo kwa ajili ya kuwalea vijana wa Kiislamu na wanafunzi wa Kiislamu Tanzania katika maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hatujabezi kwamba watu wasome secular tu, lakini pia tuwape maadili yale ya kidini, na ndio maana tumekuja na huu taratibu kwa kuweza kuwashindanisha wale waliofanya hifadhi katika Qur'ani. Tunajua wote kwamba wengi wamehifadhi, lakini ni kufanya kuwapa motisha wengine wajue kwamba kumbe kuna raha yake, na kama nyinyi wote mmeshuhudia leo, alhamdulillah jambo limeenda sawa. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kubwa, kama ilivyo Tamsia, lengo ni kusimamia kimaadili vijana na wanafunzi wa Kiislamu Tanzania. Na mbali kwa sababu muona ndo mara ya kwanza, lakini muitiko sio mbaya, alhamdulillah watu wamehudhuria. Kwa hiyo na wale ambao watakuja baada yetu, kwa sababu sisi wengine tutatoka kwenye uongozi, watakuja wengine watakaokuja, basi nao wataendeleza pale ambapo sisi tumeishia. Na imani katika awamu inayokuja mashindano haya yatakuwa na watu wengi na washiriki ambao ni wazuri sana, lakini licha hivyo juzuu zitaongezeka, itafika hata juzuu 30 inshallah. Tutahakikisha tunafanya kadri tutakavyoweza, Allah atakavyotujalia tutapambana inshallah. Unayaona wapi mashindano ya Qur'ani kwa upande wako? Hakika nayaona mbali, kama tulivyoona juzi Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Nuruddin Kishki, na imani na sisi tutaweza kutoa wanafunzi wazuri sana ambao watafikia ngazi ya taifa kusoma Qur'ani inshallah. Tunaweza kuazimiana kwamba tuweze kuandaa mashindano ya Qur'ani. Tulianza kwanza yatakaohusia wanafunzi wote wa sekondari, ili tumelifanikiwa alhamdulillah, na imani kwa muda ujao tutachukua na mpaka primary na mpaka chuo. Kwa sisi viongozi ni jambo la kujivunia katika uongozi wetu, na tunasema alhamdulillah, tunashukuru. Naye mwalimu mlezi kutoka shule ya sekondari Mitunduruni amekiri kuwa kuwepo kwa changamoto ya kuhifadhisha watoto, kwani muda mwingi wamekuwa katika shule. Madrasa zilikuwa zina mchango mkubwa sana kwa ajili ya kuhifadhisha hawa wanafunzi Qur'ani. Kuhifadhi juzuu moja kwa shuleni ni ngumu sana, au kuhifadhi juzuu kuanzia moja na kuendelea kwa shuleni ni ngumu, kutokana kwamba shuleni wanasoma masomo haya ya mazingira, hawasomi ukiangalia kipindi cha dini kimoja tu. Hasa kile kipindi cha dini kimoja hakitoshi kumhifadhisha mwanafunzi walau juzuu moja. Badala yake ni kwamba madrasa ndio zinachangia kwa asilimia kubwa sana kwa wanafunzi hawa kuweza kuhifadhi juzuu, na mwisho wa siku unapoingia mwezi wa Ramadhani kuweza kushindanishwa katika mashindano mbalimbali. Mimi niweze kuhimiza tu pamoja na kwamba wanafunzi wamebakishwa mashuleni, ama huwa wanabaki mashuleni mpaka saa 12 na wengine mpaka saa 1 kasoro, mpaka saa 1 jioni wanafunzi wanabaki mashuleni kwa ajili ya kusoma hii elimu ya dunia. Wanakosa ile nafasi ya kuweza kusoma elimu yao ya kumtambua Allah tabaraka wa taala.
Ta'ala. Kwa maana hiyo mimi nawashauri sana vijana wetu hawa ambao tuko nao mashuleni waiwekee kipaumbele sana dunia elimu hii ya kumtambua Allah Tabaraka wa Taala. Pamoja wamebanwa mashuleni, wanaporudi majumbani muda wowote watakaopata basi waweze kulizingatia hili, waweze kusoma Qur'ani ili kwa ajili ya kuweza kuhifadhi na mwishowe kuweza kushindanishwa katika mashindano mbalimbali.